One. Look at that guy backpack. That's so funny. The backpack have some screen, something like eyes and some videos. That's so funny. I think that's funny. I've never seen such a thing. And technology, bwana, squeeze. Kila kitu kinakuwa ni screen tu yani. That's today's technology, man. Today's technology. The technology. Let me see if we have a red light coming. I can take some. Oh, he's making a turn. Okay, I'm not gonna get him. Alright. Him with the backpack. Look like look like a ninja or something. Look at the eyes. It's a funny backpack. You say, oh, look, what? He says, we're looking what? Ha! What? I can't really. Oh, God, something. Okay. Oh well, natoka kanisani, naenda nyumbani. Tulikuwa na ibada nzuri as always. We have seen the presence of God. Tumesifu, tumeabudu. By the way, today ilikuwa siku ya graduation kanisani. Na huwa tunafanya hivyo around this time kwa ajili ya kuwashukuru graduates na kuwapongeza. Kwa zawadi kidogo za kanisani. Yeah, so we had a good service. So, which is good. Ndio njia nzuri ya kumaliza week. Kwamba sasa God, we glorify you for everything you've done. And also for what you're going to do this new coming week. Alright guys, nakaribia nyumbani. Actually, undo. Hizi sehemu za mwanzo mwanzo, hizi ni sehemu za business. Kuna restaurants, kuna kale ka benki kadogo. Hii ni sehemu ya dialysis ambapo watu wale wa kidney wanafanyia. Hiyo ni mgahawa, hizi ni sehemu za business kidogo. Hii ni dialysis nyingine, wale watu wa kusafisha damu za matatizo. Ile kule nursing home, hii daycare. Ukimaliza hii sijui ni nini, ile jengo lijengwa miaka nyuma hapa, afu ile ni church, Baptist church, that one. And then unakuja kuna stop sign hapa, sasa ndo naingia mitaa sasa ya nyumba za raia. Unaenda hizi nyumba. Sisi nafikiri nyumba yetu ni kama nyumba ya 9 nafikiri, sijui. Nishawahi kuhesabu upande wa kushoto. Ndio naingia pale. Hapo ndio tunaingia, majirani ambao hata hatufahamiani nao always tunapongea na tu mikono. That's a trailer kwa ajili ya kubebea viti vya kukodi. Na mizigo mikubwa. All right.